Karibu sasa mtazamaji, tuelekee viwanjani. Kama kawaida wengi wanaita karanja divi na mukipenda KD. Shirikisho la riadha humu nchini leo liliandaa mkutano wa washikadau kutoka kaunti ya West Pokot katika uwanja wa Kishaunet mjini Kapenguria. Msururu wa mikutano hiyo ulioanza mwezi uliopita mjini Ngong unanuia kutambua masuala muhimu yanayoathiri wanariadha wa humu nchini. Washikadau waliozungumza katika mkutano wa leo walilalamikia ongezeko la utekelezaji wa wanariadha katika ngazi za kaunti na kitaifa. Mwanariadha wa mbio za masafa marefu Peter Gushu alieleza kuwa wanariadha wengi wameanza kuhamia nchi jirani ya Uganda kutokana na mazingira bora nchini humo. Gushu aliongeza kusema kuwa wanariadha wa Kenya waliohamia nchini Uganda wamekuwa wakipokea usaidizi unaohitajika. Wanariadha ambao pengine wanawakilisha nchi wakikuja Kenya hawatambulikani. Ukiona kama wanariadha ambao hivi majuzi wameshindia medali nchi ya Uganda, wametambulika vizuri, hata mtu anapoa Range Rover anasawadiwa nyumba kubwa. Na hiyo sisi kama wanariadha wa Kenya hatujaona hiyo. We have developed an eligibility form or a commitment form. If Mr. X wants to organize an event, the first step that he is supposed to do is to get that form. Mwanariadha wa mbio za marathoni Gladys Kiprotich aliongeza kuwa licha ya hali nzuri na vipaji tele, ukosefu wa vifaa vya kisasa unaendelea kuwa vikwazo. Walianza uwanja wakachimba hivi na sikasanyiwa mchanga, ikakaa muda ikakuja kulepolaiziwa, lakini hatujaona usaidizi wote mpaka sasa. Mkazi huyo wa Elgeyo Marakwet alitoa changamoto kwa shirikisho hilo kuwatunuku wanariadha zaidi wakati wa msururu wa mbio za kitaifa. Kongamano la mwisho litaandaliwa Kapsabet, kaunti ya Nandi, siku ya Jumatano. Daniel Mwendo.